Mom, mom. Come. Meow. Abu, mom. Najua inaiuma, inaidunga. Unaona? Samana inaidunga. Inaidunga na huku inje, sasa itapata kidonda. Hii ng'oka, hii ilikula kitu ngumu. Kama venye ifai. Baby, baby. Baby. Ni njoo mani ya chini. Baby. Kani uweze nayo kushika. Unajua si kama ya mtu. Nataka kusikia. Extend. Uwezi kukanywa katoke. Kaume na meno yako. Ndiyo maana kanakaa jisikia uchungu. Sikia hapo chini kwa roots. Kang'oe. Baby, baby, baby. Mom, mom, baba, mom. Shikia hapa kwa roots. Kani we na we uwezi. Unajua ni kakonde? Kaa smooth. Bu, mam. Mam, Ngoje, nafanya. Mam. Baby, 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 baby. Baby, baby, Ngoje, ngoje, ngoje. Baby,